Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Reverend Sammy Njau Mwangi na hudumu na kanisa la Worldwide Gospel Church, Shiloh Worship Center. Tuko Nakuru, Mwariki, karibu na mahali kunaitwa Pembe Mbili. Nataka kuchukua fursa hii kukukaribisha ndipoza tuingie katika kanisa na tuweze kubarikiwa na neno la Bwana. Wacha tuingie kanisani na tuweze kupokea ujumbe. Karibu sana. Ambayo hatuja yazoea kwa muda yameanza kutangazwa, lakini tunalo neno Bwana ambalo linaweza kututia moyo na neno ambalo linaweza kutuinua. Nataka niweze kuleta ujumbe katika ibada ya siku ya leo ama katika ibada ya leo, ujumbe ambao ninauita ya kwamba Bwana atatupigania vita zetu. The Lord will fight our battles. The Lord will fight our battles. Nataka niweze kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Second Chronicles, mambo ya nyakati ya pili, Second Chronicles chapter 20. Nitasoma mstari kuanzia mstari wa kwanza, halafu nitaenda nikiruka mstari wa 15, baadaye nitaruka na mstari wa 21. First Chronicles chapter 20, I shall read from verse 1 to 3, then I shall jump to verse 15. Then to verse 21. Bible inasema hivi, Second Chronicles chapter 20, I'm starting from verse 1. Now, it happened that the people of Moab with the people of Ammon with others with them besides the Amorites came to battle against Jehoshaphat. Then some came and told Jehoshaphat, saying, a great multitude is coming against you from beyond the sea, from Syria, and they are in Hazan Tamal, which is En Gedi. And Jehoshaphat feared and set himself to seek the Lord and proclaimed a fast throughout all Judah. Naweza kuruka mstari wa 15. Verse 15, the Bible says, and he said, listen, all of you, Judah, and you inhabitants of Jerusalem, the new king Jehoshaphat, thus says the Lord to you, do not be afraid nor dismayed because of this great multitude, for the battle is not yours but God's. Tomorrow go down against them, they will surely come up by the ascent of Ziz, and you will find them at the end of the brook before the wilderness of Jeruel. Naweza kuruka mstari wake wa 21, verse 21. And when they had consulted with the people, he appointed those who should sing to the Lord, who should praise the beauty of holiness, as they went out before the army and were saying, praise the Lord, for his mercies endures forever. Now when they had begun to sing and to praise the Lord, set an ambush against the people of Ammon, Moab, and Mount Seir, who had come up against Judah, and they were defeated. For the people of Ammon and the Moab stood up against the inhabitants of Mount Seir and utterly killed and destroyed them. And when they had made an end of the inhabitants of Seir, they help to destroy one another. Bwana Yesu asifiwe. Katika ujumbe huu ambao ninaleta kwetu ya kwamba Bwana atapigana vita zetu, ni kwa sababu Bwana sio mara yake ya kwanza kuweza kupigana vita. Bwana anajua njia ya kuwapigania watu wake. Lakini watu ambao Bwana anawapigania ni watu ambao wanaweka tumaini lao kwake. Watu ambao Bwana anapigania ni watu ambao wanaona hawana uwezo wa kujipigania. Ni watu ambao wanaona ya kwamba wamefika mwisho. Kwa sababu wakati ambapo mtu amefika mwisho wake, unaweza kuwa umekimbizwa na adui na uwe umefika mwisho wako, unaona huna mahali pengine pa kutorokea. Lakini wakati ambapo tumefika mwisho wetu, wakati ambapo hatuwezi tukaendelea hata zaidi,
kwa sababu ya jinsi ambavyo tumesukumwa na adui. But when we surrender unto the Lord, it becomes our beginning to win our battle. Wakati ambapo tunafika mwisho wetu, basi inakuwa ndio mwanzo wa kuweza kushinda vita. Na tumelisoma neno hili ya kwamba wana wa Israeli, tunajua ya kwamba kuna wakati ambapo walikuwa wanafanya vita na walikuwa naongozwa na watu aina tofauti. Na huu ni wakati wa mfalme ambaye anaitwa Jehoshafati. Na mfalme Jehoshafati ni mfalme ambaye alimcha Mungu. Ni mfalme ambaye alipenda kuenenda katika njia za Mungu. Na, lakini ikafika kwa sababu ya jinsi ambavyo aliwaongoza wana wa Israeli katika kumcha Mungu. Kwa sababu ya jinsi ambavyo alipenda kusikia mashauri na kusikia instruction kutoka kwa Mungu, Biblia inasema ya kwamba maadui zao, maadui wa wana wa Israeli, wakashikana vikundi nyingi, ama wakashikana mataifa kadhaa, kajiunga na dipoza waje wapigane na wana wa Israeli. Na neno la Mungu linasema wakati ambapo walijiunga, wakati ambapo walijitayarisha kuja kupigana na wana wa Israeli, kitu cha kwanza ambacho tunaona katika maandiko ni ya kwamba hili jeshi ambalo lilikuwa ni kubwa sana, wa maadui wa Waisraeli walikuwa ni wengi sana. Na jambo la pili ni ya kwamba walikuwa wamejiami, walikuwa na silaha za kila namna. Kwa hivyo walijua ya kwamba wanaenda kupigana vita. Na kwa hivyo neno la Mungu linasema jambo la kwanza, wako na silaha, wamejiunga pamoja na wanaenda kupigana na taifa moja peke yake, taifa la Waisraeli. Na sasa tumesoma neno la Bwana, watu fulani ama watu kadhaa ambao walisikia fununu ya kwamba Waisraeli wanakuja kupigwa, Waisraeli wanakuja kushambuliwa na hawa maadui, na wakakuja kwa mfalme huyu Jehoshafati. Biblia inasema wakamwambia Jehoshafati ya kwamba maadui zetu wamejiunga, maadui zetu wanakuja kutupiga na hata wameanza safari na wako karibu sana. Neno la Mungu limesema wakati ambapo Jehoshafati aliposikia maneno hayo, aliposikia ya kwamba adui zao wamekuja na wao wenyewe hawakuwa wamejipanga katika vita, kwa sababu ni kama ile hali ya ambush. Unajua kuna wakati ambapo watu labda majambazi wanaweza kukushambulia na wewe haukuwa unajua ya kwamba watakuja. Kwa hivyo kile ambacho kilifanyika, kama jinsi ambavyo tunalisoma neno la Bwana, mfalme Jehoshafati aliposikia ya kwamba maadui zao wamejipanga, maadui zao wako na silaha, maadui zao wameanza safari kuja kuwashambulia, neno la Mungu linasema ya kwamba Jehoshafati akapatwa na uoga kama mwanadamu. Lakini Bwana na asifiwe, kwa sababu wakati ambapo Jehoshafati alipoogopa, wakati ambapo alijawa na uoga mwingi, uoga huo ukamwelekeza kutafuta uso wa Bwana. Biblia inasema wakati ambapo aliposikia jinsi ambavyo maadui zake wanapokuja na jinsi ambavyo wamejiandaa kuja kupigana nao, neno la Mungu limesema ya kwamba Jehoshafati akatangaza maombi ya kufunga kwa siku tatu. Akawaambia wana wa Israeli, huu ni wakati wa kutafuta msaada kule juu mbinguni. Kuna wakati ambapo unafika, na sisi kama wanadamu tunafika mwisho wetu. Lakini wakati ambapo tumefika mwisho wetu, kuna msaada mwingine ambao unatoka juu mbinguni. Na nimekuja kutangaza katika jina la Bwana, kama wanadamu tunaweza kuona kama kwamba tumefika mwisho. Kama wanadamu tunaweza kuona ni kana kwamba hatuwezi tukaendelea. Lakini huu ndio wakati wetu wa kutazama juu. Huu ndio wakati wetu wa kutazama kile ambacho Bwana anaweza akakifanya. Na ninataka kunenea kila mmoja ambaye ananisikiza siku ya leo ya kwamba huu ndio wakati wetu wa kuinua uso wetu juu. Daudi anasema ya kwamba nitainua macho yangu juu kwa sababu msaada wangu unatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati ambapo Jehoshafati
aliposikia hivyo, aliposikia ya kwamba maadui zake wamejipanga, maadui zake wako na silaha, na yeye akajua ya kwamba kuna Mungu ambaye yako juu mbinguni, Mungu ambaye anaweza kupigana vita zake. Na Bible inasema akawaambia watu wake, wacheni tuombe, wacheni tutafute uso wa Bwana. Na sisi kama waumini ni wakati wetu wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kama wa sasa ambao wana sayansi kuna vile wanavyozungumza, lakini ni vizuri kuelewa, pamoja na kujikinga, pamoja na kuvalia barakoa, pamoja na kuweka social distance, pamoja na kukosa kusalimiana, lakini tunao msaada mwingine ambao unatoka juu mbinguni. Msaada wetu unatoka juu mbinguni kwa Bwana, na huu ni wakati wetu wa kutafuta Bwana. Huu ni wakati wetu wa kumwambia Bwana ya kwamba masikio yako yanasikia na macho yako yanaona. Huu ndio wakati wetu wa kumwambia Bwana ya kwamba tumaini letu liko kwako katika jina la Yesu. Yoshafati walipoomba, wakati ambapo walipoingia katika maombi na wakapata nafasi ya kuweza kuomba, Bible inasema walipokuwa namalizia hayo maombi kwa siku tatu, Bible inasema ya kwamba Roho wa Bwana akashuka kwa mmoja wao na akawazungumzia, akawaambia hivi ndivyo Bwana anasema. Tukisoma kuanzia mstari wake wa 11, Bible inasema hivi, mstari wa 15, Bible inasema, tukianzia mstari wa 14, 2 Chronicles chapter 20 and verse 14, Bible inasema, and he said, verse 14 inasema, then the spirit of the Lord came upon Jahaziel, son of Zechariah, the son of Benaiah, the son of Jeiel, the son of Mattaniah, a Levite of the sons of Asaph, in the midst of the assembly. And he said, listen, all Judah and all inhabitants of Jerusalem, you, O King Jehoshaphat, thus says the Lord to you, do not fear nor dismayed because of this great multitude, for the battle is not yours but God's. Tomorrow go down against them, and they shall surely come up by the access of Ziz, and you will find them at the end of the brook before the wilderness of Jeruel. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akaja kwa huyu ambaye anaitwa ambaye tumemsoma in verse 14, ambaye anaitwa Jehaziel. Na Bible inasema hivi, akawazungumzia, kwa sababu kuna wakati ambapo Bwana anachukua vita. Bwana Yesu asifiwe. Najua Jehoshafati walikuwa wamejipanga jinsi ambavyo sasa wataanza kupigana, kwa sababu wameanza kwa maombi na wamesikia kwamba adui wao amekuja, na walikuwa sasa waanze kujitengeneza ama kujipanga vile watakavyoenda katika vita. Lakini kabla hawajaingiza mipango yao, kabla hawajaweza kusema wewe ndio utasimama mahali fulani ama wewe ndio utafanya hivi, Roho wa Bwana akachukua ushukani na akawanenea, akanenea umati ukiwa wote. Na hivi ndivyo Roho wa Bwana alivyowazungumzia, mstari wa 15, akawaambia hivi ya kwamba ile vita ambayo munaenda kupigana, Bible inasema, do not be afraid nor be dismayed of this great multitude, for the battle is not yours but God's. Roho wa Mungu akawazungumzia, ni kweli mmejipanga, ni kweli mumeomba, ni kweli mmesimama nafasi yenu, lakini sikizeni vile Bwana anavyosema ya kwamba hawa watu ambao wanakuja kuwashambulia, hawa adui ambao ni wengi kiasi hiki, lakini hivi ndivyo Bwana anavyosema ya kwamba kuanzia sasa vita si vyenu. Bwana amechukua vita. Nimekuja kutangaza katika jina la Yesu kutoka kwa madhabahu haya
ya kwamba Bwana amechukua vita zetu. Nimekuja kutangaza katika jina la Yesu Kristo, sio kwa ajili ya nguvu, sio kwa ajili ya uwezo, lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu wa Bwana. Na nimekuja kutangaza, ni kweli kuna vita kubwa ya magonjwa, ni kweli kuna vita kubwa ya ekonomi kuanguka, ni kweli kuna vita ya biashara kuanguka, lakini lisikize neno la Bwana. Wewe ambaye unamwamini Bwana, hivi ndivyo Roho wa Bwana anavyosema, akwamba vita si vyetu, Bwana atatupigania. Nimekuja kutangaza kutoka kwa madhabahu haya ya kwamba Bwana anajua kuwapigania watu wake vita. Si Bwana akakupigania vita katika jina la Yesu? Roho Mtakatifu akaja na akawazungumzia umati wote, watu ambao walikuwa na mashaka, watu ambao mioyo yao ilikuwa imeinama, watu ambao walikuwa wamepoteza matumaini, watu ambao walikuwa wamefika mwisho wao, watu ambao hawakujua wafanye nini, lakini Bwana akachukua vita zao. Alichukua vita zao kwa sababu waliweza kumtumainia. Na ninatangaza katika jina la Bwana, huu ndio wakati wetu wa kumtazamia Bwana na kumtegemea Bwana hata zaidi. Wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Zayuni ambao hawezi ukatikisika. Nimekuja kutangaza katika jina la Yesu ya kwamba hata katika msimu huu, hata wakati ambapo kuna maneno mengi ambayo yako katika hewa, ambayo yanazungumzwa katika mitandao, ambayo yako katika magazeti, ambayo yako katika runinga na katika radio na internet zote, lakini siku ya leo nimekuja kutangaza kuna ripoti nyingine inayotoka katika kiti cha enzi. Na hii ripoti inatuambia tusiogope. Hii ripoti inatuambia tusimame imara. Hii ripoti inatuambia ya kwamba vita sio sisi tunapigana, lakini Bwana anapigana vita zetu. Yetu ni kusimama imara na kugoja wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walipofanya hivyo, wakati ambapo Jehoshafati aliposikia ya kwamba sasa Bwana amechukua vita, ya kwamba sasa Bwana ameanza kupigana vita, Jehoshafati akajua ikiwa ni hivyo Bwana amesema ya kwamba atapigana vita zetu, kile ambacho tutafanya ni ya kwamba tutaweka waibaji kwanza, watu ambao wanaenda katika vita. Lakini Jehoshafati wakasema, kwa sababu Bwana amechukua vita zetu na kwa sababu Bwana anahitaji tuweze kumsifu, Jehoshafati akapanga waibaji, akawaambia waibaji, ninataka muende mbele zetu, ninataka mubebe vyombo zenu za uibaji, na ninataka mtangulie. Na wakati ambapo mtaenda mbele, mtaenda mbele hata ya wanajeshi, wanajeshi watawafuata nyuma, lakini waibaji wataenda mbele na wataenda wakimsifu Bwana. Can you imagine watu ambao wanaenda kukutana na maadui zao, na maadui wamejipanga, maadui wako na silaha za kutosha, lakini Roho wa Bwana amebadilisha hali, amewazungumzia Jehoshafati na watu wake, na Jehoshafati amelisikia neno la Bwana, amelitii neno la Bwana, na Jehoshafati amepanga waibaji, anawaambia waibaji, tutaenda tukimsifu Bwana, nyinyi ndio mtatangulia, wanajeshi watakaa nyuma, lakini waibaji watakaa mbele, na wataenda wakisema ya kwamba fadhili za Bwana ni za milele. Nimekuja kutangaza ya kwamba hata wakati kama wa sasa, wakati ambapo kuna uzito, lakini Bwana ametutangulia na fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kama wa sasa ambapo kuna kipindi kigumu, lakini ndio wakati wetu wa kumwimbia Bwana, ndio wakati wa kumwambia Bwana ya kwamba wewe unatawala milele. Ni wakati wetu wa kumwambia Bwana ya kwamba fadhili zako ni za milele. Jehoshafati akaweka waibaji, na waibaji walipokuwa wakienda kukutana na maadui zao, walikuwa na wimbo mpya uliokuwa ukitoka ndani ya mioyo yao. Walikuwa nasema ya kwamba
hatuogopi kwa sababu tunaye Bwana na fadhili zake zinadumu hata milele. Nimetangaza katika kaunti ya Nakuru ya kwamba hatutaogopa kwa sababu tunaye Bwana na fadhili zake ni za milele. Ninatangaza kwa kaunti zote 47 katika inchi yetu ya Kenya ya kwamba tunaye Bwana ambaye fadhili zake ni za milele. Daudi alipoelewa kuhusu fadhili za Bwana, alisema ya kwamba Bwana unaniandalia meza hata mbele ya maadui zangu. Na hivyo ni kusema badala ya kuona maadui, badala ya kuona silaha ambazo adui wamezibeba, Daudi alifungua macho ya rohoni na akaona katikati ya maadui, lakini akaona meza ambayo ameandaliwa. Nimekuja kutangaza katika jina la Bwana ya kwamba macho yetu ya kiroho yaweze kufunguka na tuweze kuona kuna meza ambayo Bwana ametuandalia katikati ya the third wave. Ninatangaza katika jina la Bwana kuna meza ambayo Bwana amewaandalia watu wake. Na Daudi alipoelewa neno hilo akasema ya kwamba kwa hakika wema na fadhili ndizo zitakazo nifuata na nitakaa katika nyumba ya Bwana siku zote za maisha yangu. Na ninatangaza katika jina la Bwana ya kwamba hata nasi kile ambacho kimetufuata ni wema na fadhili. Ninatangaza katika jina la Bwana fuatwa na wema, fuatwa na fadhili za Bwana katika jina la Yesu. Fuatwa na wema, ongozwa na wema, lindwa na wema na fadhili za Bwana. Katika mkono wa kulia ni wema na fadhili za Bwana, katika mkono wa kushoto ni wema na fadhili za Bwana, katika mbele zako ni wema na fadhili za Bwana, na hata katika nyuma yako kile kimekufuata sio adui lakini ni wema na fadhili za Bwana. Wakati ambapo Jehoshafati alielewa siri hii ya kwamba wamefuatwa na wema na fadhili za Bwana, wakaanza kuimba wimbo huu ya kwamba Bwana tutakutukuza kwa sababu wema na fadhili zako ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati ambapo hawa waibaji walipoendelea wakiimba, walipofika mahali ambapo maadui zao walikuwa, maadui zao Bwana akasababisha ya kwamba kuwe na confusion. Maadui zao, maadui wa wana wa Israeli walikuwa wamejipanga, walikuwa na silaha, walikuwa na strategy, walikuwa na jua wataanzia wapi kushambulia na watamalizia wapi. Lakini wakati ambapo watu wa Mungu na waibaji walikuja wakiimba, upande wa kampi ya adui kukapatikana confusion, wakapata confusion. Na siku ya leo ninatangaza katika jina la Bwana ya kwamba kampi ya adui kunayo confusion sasa, in the mighty name of Jesus. Ninatangaza katika jina la Bwana kwa sababu kile kimetufuata ni wema na fadhili za Bwana. Katika upande wa adui there is confusion. I speak confusion now in the camp of the enemy in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo walipoanza kuchanganyikiwa, Biblia inasema ya kwamba wakachukua silaha na wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, wakaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Walitoka wakiwa pamoja, lakini wakati ambapo uwepo wa Bwana ulipokaribia ukaleta confusion katika upande wa adui, na neno la Bwana linasema wakaanza kuangamizana wao wenyewe kwa wenyewe, maadui wakaanza kupigana. Na ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba maadui wa watu wa Mungu, maadui wa ufalme wa Mungu, wacha waanza kuchanganyikiwa na kupigana wenyewe kwa wenyewe in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita ambazo Bwana anawapigania watu wake. Can you imagine watu ambao walikuja wakiwa pamoja kushambulia wana wa Israeli, lakini wakati wanawaona wana wa Israeli badala ya kuwashambulia, badala ya kutumia
ile strategy waliokuwa nayo wanachanganyikiwa na wanaanza kupigana wao kwa wenyewe. Na Bible inasema ya kwamba waliuana wao kwa wenyewe, na kwa sababu walikuwa na mali ambazo walikuwa nazo, kazi ya wana wa Israeli ilikuwa kuokota the spoils, ilikuwa kuokota zile vitu ambazo maadui zao walikuwa wamezibeba. Kama walikuwa na dhahabu, wa Israeli walibeba dhahabu. Ninakuja kutangaza katika jina la Bwana ya kwamba Bwana anatupigania. Alizungumza na akasema ya kwamba vita si vyenu, lakini vita ni Bwana anaifanya yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Bwana anajua kupigana vita, na anapigana katika style tofauti. Ukisoma katika neno la Bwana utaona njia ambayo anapitia mara ya kwanza sio njia ambayo anapitia mara ya pili. Alipokuwa na wapigania wana wa Israeli kwa mkono wa Farao, aliwapigania kutoka kwa wingu ambalo ama kwa giza ambayo iliweka mpaka, na Bwana akawa amewapigania. Tunaona sasa wakati wa Jehoshafati anatumia njia ya uibaji na njia ya kumsifu Bwana na njia ya kusema ya kwamba fadhili za Bwana ni za milele. Na Bwana ana njia nyingi ambazo anazitumia kuwapigania watu wake. Kisoma in the book of Exodus chapter 17 and verse 8, kutoka sura ya 17 kuanzia mstari wake wa 8 na kufika pale 16, unaona kuna wakati ambapo pia wa Malaki walienda kupigana na wana wa Israeli, na Mungu kwa raundi hii akatumia njia nyingine, akamwambia Musa pamoja na Haruni na pamoja na Huri, akawaambia sasa nyinyi mtapanda katika mlima, na mtakapofika katika mlima huo kazi yako Musa itakuwa ni kuinua mikono, na kazi ya Joshua itakuwa katika uwanja wa vita. Na Bible inasema wakati ambapo Musa na Haruni na Huri walipopanda katika mlima, neno la Mungu linasema naye Joshua akawa katika uwanja wa vita, na mikono ya Musa ilipoinuliwa, neno la Mungu linasema ya kwamba wa Israeli walikuwa wanashinda. Na ninasema, ninatangaza katika madhabahu haya ya kwamba mikono yetu kama watumishi wa Bwana itakuwa imeinuliwa. Ninatangaza katika hali ya rohoni ya kwamba hata katika msimu huu ya kwamba tunaendelea kuinua mikono yetu juu, na tunapoinua mikono juu, kwa sababu hii vita ni vita ya kiroho, tunaamini ya kwamba ushindi unapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mikono ya Musa ilipoendelea kuwa juu, neno la Mungu linasema ya kwamba Waisraeli walishinda. Lakini kuna wakati ambapo Musa alichoka, kuna wakati ambapo kama mwanadamu angechoka, na wakati alichoka, neno la Mungu linasema mikono yake ikaenda chini. Lakini Haruni na Huri wakaelewa, na sisi kazi yetu imefika, kazi ya kuinua mikono ya Musa ama kazi ya kushikilia mikono ya Musa na dipoza mikono ya Musa iendelee kuwa juu. Ninaomba neema ya Haruni na Huri ndani yako katika jina la Yesu, maana hii vita ni lazima tutaishinda, kwa sababu Bwana ana njia nyingi za kupigana vita. Na katika wakati huo, neno la Mungu linasema ya kwamba wakati mikono ya Musa ilipokuwa juu kule katika uwanja, Joshua alikuwa anashinda. Ninaomba katika jina la Bwana ya kwamba tutapokea ushindi wakati kila mmoja anasimama kwa nafasi yake. Musa alielewa nafasi yake katika vita ni kuinua mikono. Haruni na Huri walielewa nafasi yao katika vita ni kuinua mikono ya Musa, kwa sababu wakati mikono ya Musa iko juu walikuwa wanashinda. Na Joshua alielewa kazi yake ni kupigana vita katika katika uwanja wa vita. Ninaomba katika jina la Yesu katika msimu huu, wacha Bwana akakuingiza
katika nafasi yako, kwa sababu ni lazima tutashinda vita hii. Ninatangaza katika madhabahu haya ya kwamba ni lazima tutashinda vita hii, kwa sababu anaye tupigania yeye hajashindwa na vita hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana ana style nyingi za kupigana, ana njia nyingi ambazo anazitumia wakati ambapo anapigana vita. Na nimekuja kutangaza siku ya leo ya kwamba hata wakati huu ambapo kunaonekana kuna uzito, wakati huu ambapo kunaonekana ni kama kuna confusion, lakini tunaamini ripoti inayotoka juu mbinguni. Natumaini ya kwamba huo ujumbe umekubariki, na ni vizuri ya kwamba umekuwa pamoja nasi. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Tukutane siku na saa kama ya leo katika runinga hii na tutaweza kubarikiwa. Huwa ninahubiri katika runinga ya Nisi Television kila siku ya Monday saa 2:30 ya usiku, na pia kila siku ya Saturday saa 2 za asubuhi. Tukutane pale. Bwana akubariki sana. Shalom.